Na pia nimebeba salamu za wazee wa Kikikuyu, marafiki wa karibu sana wa mzee ama the birthday the boy, mzee Senator Oburu. Nimesema hivyo kwa sababu miaka miwili iliyopita ama mwaka uliopita wametembea hapa sana, hasa wale KCE. Kati yao mzee Oburu, Senator Oburu na Olengo na Senator Governor Olengo na wale wengine walifanya kazi kubwa ya kuleta jamii mbili pamoja, ya Ukikuyu pamoja na jamii ya hapa Siaya hapa Nyanza. Na jambo la muhimu lilikuwa kuhakikisha kwamba ule uhasama umekuwa kati ya Wajaluo na Wakikuyu umefanya nini? Umekwisha. Na wale ambao walikuwa wanatutusi wakati ule wakiongozwa na huyu mnaita Gachiedhera, na huyu pia ambaye anaitwa akina Kulia, akina Ichungwa na wale wengine, matusi yalijaa chondo chondo nyingi sana. Na hayo matusi waliyapeleka mpaka wakati Uhuru walichikana mkono na Raila handshake, wakasema ya kwamba Uhuru aliharibika kwa sababu ya handshake. Siku ya leo wanalia kule wakiomba Uhuru aende awasalimie. Na mimi nataka kukuambia hilo ni jambo litakuwa gumu sana kupatikana. Na kwa sababu naona wale ambao wako hapa ni watu ambao umri ni bado muko young people. Tafadhali muheshimu viongozi. Wasikizeni viongozi. Watu wa Mlima Kenya kama wagemsikia Uhuru, kile ambacho kinawalamba leo hakigekuwa kinafanya nini? Kinawalamba. Kwa sababu kusema ukweli tumerambwa. Na kila wakati na baba anasema wanatoa ahadi, ile ahadi zote zilipelekwa kule Mount Kenya mpaka wa leo ngo hakuna. Niseme lagu la mwisho kwa sababu tunaangalia. Huyu William Ruto ameona ya kwamba watu wa mlima wamemuhama. Wametoka kwake. Na ndio anaanza kupiga kampi eneo hili, aone kama nyinyi pia mtaokota ile uongo alileta kule kwetu. Nawaomba mukae imara nyuma ya baba Raila Odinga, na yeye atatuambia na atatupatia mwelekeo. Halo. Kwa sababu mkiubayuba tafanywa na hao ambao wako serikalini. Hamna. Ugoje hakuna hata kuoja show. Itakuwa